bwana, ile ndoto kubwa kabisa ya msanii Diamond Platnumz kumiliki helikopta yake mwenyewe leo hii imetamatika ama imefikiwa. Bwana, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake, ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz, bwana, hii leo kupitia ukurasa wake ametusanua kwamba leo rasmi kabisa amenunua helikopta yake peke yake yeye mwenyewe. Kupitia Insta story yake bwana, ameandika ujumbe ufuatao. Ameandika God is good, I bought me helicopter today. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Kwa Kiswahili unaweza ukasema kwamba nasema Mungu ni mkubwa sana, leo hii nimefanikiwa kununua helikopta yangu peke yangu. Bwana, ni mafanikio makubwa sana. Bwana, tusichukulie poa kabisa mziki wa Bongo Flava. Tumeona hii leo Diamond Platnumz kupitia Insta story yake bwana ameamua kutusanua kwamba leo hii amenunua helikopta yake yeye peke yake. Bwana, helikopta ambayo kiukweli imezungumzwa sana na watu wengi. Watu wengi sana walikuwa wanatabiri mkubwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia hizi harakati za Diamond Platnumz na kusanua ama kutupenyezea story ambazo hatujawahi kuzisikia kabisa ni Baba Levo. Baba Levo bwana alishawahi kusikika akisema Diamond Platnumz hivi karibuni atatambulisha ujio wa helikopta yake yeye mwenyewe. Bwana, ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na ni kitu kikubwa kwa wasanii wanamuziki wa Bongo Flava kuonekana kwamba muziki wa Bongo Flava bwana ni muziki ambao unatakiwa kuheshimiwa na ni muziki ambao kiukweli unalipa ukiamua tu kutumikia na kuwa na heshima nao. Kiukweli Diamond Platnumz anaendelea kuonyesha kwamba muziki bwana una mafanikio makubwa sana ukiamua kuwekeza na ukiamua kuwa mpambanaji kwenye muziki huu utaamua kutoboa zaidi na zaidi. Kama sisi Africa TV tunaamua kumpongeza na kusema kwamba Diamond Platnumz hicho alichokifanya ni kikubwa sana, na sisi kama Africa TV bwana tunampongeza, na huyu tunataka kwamba no role model wetu wa hapa Africa TV. Kitu ambacho anakifanya ni kikubwa sana na kuendelea kuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava una thamani kubwa sana, na hata pia serikali ilishawahi kusema kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anatakiwa sana kupewa heshima na ni mtu ambaye anatakiwa kuangaliwa sana kwa karibu mkubwa sana. Bwana, Diamond Platnumz leo ametusanua kwamba amenunua helikopta yake kubwa. Ndio story kubwa sasa hivi hapa town kwamba Diamond Platnumz amenunua helikopta yake yeye peke yake. Bwana, ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na muziki wa Bongo Flava.